GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Ukizungumzia vitu ambavyo watu wengi wanapenda kuvitazama ni michezo, lakini pia vile vile michezo imeweza kurun duniani kote. Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kwa habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo hii kuna mchezo kati ya timu ya Casablanca dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na watu wengi wanatamani kuona huu mchezo na nani ambaye ataibuka kuwa mshindi. Mchezo ambao wa Simba tuliona Simba wamenyanya kulia pointi tatu muhimu mbele ya timu ya AS Vita kule nchini Congo. Katika mchezo huu kabambe wa WAS Casablanca dhidi ya Kaizer Chiefs, nani ambaye ataibuka na kupata pointi tatu muhimu ili aweze kukaa vizuri katika kundi? Natumaini kama ni timu zote ambazo zinacheza katika ligi hili ni timu kubwa, lakini pia vile vile ni timu ambazo ni bingwa. Kama tulivyosema, hii ni club bingwa Africa, na kukumbusha tu usiache kusubscribe, like na kucomment ili upate habari na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Mimi naitwa Chibwaga, ciao.